Na mkoa wa Bonde la Ufa ndio mabingwa wa riadha ya shule ya msingi kwa alama za jumla kihistoria za 511 wakishindana mkoa wa Magharibi walioshika nafasi ya pili kwa jumla alama 315 na mkoa wa Nyanza kushika nafasi ya tatu kwa alama 281 katika michezo hiyo. Wakati huo eneo la kati liliibuka wanne kwa pointi 130, eneo la pwani la tano kwa pointi 127, eneo la mashariki la sita pointi 104 likifuatwa na Nairobi yenye pointi 23 na eneo la kaskazini mashariki lilishika nafasi ya mwisho kwa pointi 15 kwa jumla. Gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ntutu ambaye alizungumza wakati wa kufungwa kwa hafla hiyo ya siku mbili aliwashukuru waandalizi kwa kuchagua kaunti ya Narok kuandaa michezo ya riadha ya kikanda kitaifa.